kuruka vitu kama hii ambayo kuna kitu kuingia ndani. Lakini sasa hizi hatuna maana. Nitakuta mpaka tena wafuasi tuchae huko kuuliza maswali kwa matatu. Eh. Sitakuwa wafuasi. Yeye atembea peke yake. Unaleta tu ile mtu anataka kuja naye. Unaweza kuja na bibi mkubwa, ya pili, ya tatu. Tena. Hiyo inatosha. Ama kitu. Ama kitu. Okay, you want to see mama kanisa? Kuja. Kuja na nje kanisa mama. Kanisa hii. Kuja, kuja. Kila bibi sasa kwani azumba. Wanyo wanafungi wajakuja. Mwono nikiniuliza ajumbona wajaweka pendera. Nikasema wajafungua badu hindi kareke. Awatoki kwa hii boma. Wanyo wanafungua. Muli niuliza wajumili mambola. Nana na boma? Iyo. Mwono na boma ni mtoto mdogo sana. Mdogo sana. Omori gani? Yani niseme kabla, niseme kama wa 15 kukuruti chini. Oh, ndio na boma hii kanisa. Ndio na boma hapo chini. Ya tuwezi ingia naye. Mvulana ama msichana? Msichana. Ndio na boma. Oh. Sasa tuwezi tukaingia tu pora. Hii hilo. Hata kwa na kinyume na hiyo. Hizi pia tuna utaratibu yetu na. Eh, hivi. Huko tungevunja. Tunapita nayo. Hizi polisi ndio tuzuie. Wanaviga. Ujue ni kuita kijana. Kwa sababu mimi labda inaweza kuwa ushirika yangu. Kuna uwezekano tena mkubwa tu. Eh. Yeah. Miaka ikaribiani. Haikaribiani. Eh. Wewe ni mdogo. Hii ndio ujumbe nilikuwa nakuja tu kuona kwa hao maofisa wangu wamewahi nimewahi ku bado kumbe mjua hapa. Eh? Kumbe umejua ni kama umewahi tabia siku nyingine. Sema hayo kwa sasa. Wameendea ng'ombe. Tuulize mambo mbili tatu. Tuulize moja mbili tatu. Ili tujue kazi anayofanya yeye hapo. Kazi ya ni kanisa mao ama shughuli gani? Kama ni kanisa, sisi naye tutakuwa tumejua ni kanisa.